yakinanda na jaru za Rwanda uzuri wa Kiganda. Mziki mtamu, mziki wa Afrika Mashariki, mziki wa wasanii ambao ukiusikiza kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, utataka kuisikiza kwa mara ya kumi. Sio, nazungumzia mziki mzuri, mziki wa wasanii ambao wanachipukiwa na wanakuja na kasena yake. Ni wasanii ambao mziki yao na safari yao ni ya kuhamasisha sana, itakufanya uweze kupenda mziki wa Afrika Mashariki na uweze penda kupia kwa support. Nazungumzia wasanii wakali, wasanii ambao mingine na mjengo leo, nazungumzia Alfajiri Band. Inakuwaje wakuu? Wazima? Hatari, hatari. Naona bwana mmewakilisha sana alafu. Kwanza ningependa nijue green mbona sana hivi eh? Mbona green sana? Msikii joto hapa ndani. Manyasi nyasi. Nyasi nyasi. Nature tu. Kuna unajua wanasema green huwa inakuwa shoshated na cool, sio? Na mziki wenu pia ni cool sana, maisha nyinyi watu mbao. Vitu mapenzi mapenzi, CSCM cool sana, sio? Hatuna mambo kidogo. Nataka Wakenya waisi masauti kwanza, masauti yenu ya mnayo piga, sio? Piga ni kitu chochote tu kiusauti sauti hivi. Sema I lose myself when I look at you. Monday to Sunday na look at you. Wema wako kando sepetu. Unapenda yo sana. When I rotate you. Shape kama kalabash. Every time you pass I go ma ma ma. Atabonga leo siku atalala. Baby I go make you my lover va. Hey, hey. Tiesi kapo kitu wana. Wapi, wapi. Hey, hey. Naweza sana. Alfajiri Band. Shukrani. Inakuwaje bana? Fiti sana. Mko wazima? Eh, tuko wazima kabisa. Mwanzo shukrani sana kwa mmekuja mjengoni na nyinyi watu ambao kitu ambacho nawapendea jamaa Tieska walifika studio mapema sana yani. Yaani si kawaida, unajua wasanii tabia zao tunawafahamu lakini walifika. Endeleeni hivyo. Kabisa. Lakini ningependa tufahamu tuanze hapa. Unakufahamu kama nani? Eh, mimi unanifahamu kama Paul. Waweza niita tu Paul ya. Paul eh? Kule? Mimi Brandon. Brandon. Kabisa. Mtazamaji unajua kuna kitu nilikuwa nakifuatilia nikafahamu eh. Paul huko alisomea vitu vya production, vitu kama vya mziki mziki, sio? Yeah. Alafu upande mwingine huko jamaa mpiga accounting. So ilikuwaje mpaka mkuja ukakutana bana? Utapata ni ile tu kulikuwa na ile connection. Unajua tulipatana naye tu hapa ngambo Kenya National Theatre. Naam. So wakati tulikuwa tunafanya live, tulianza na mziki wa live kwanza. Tu nikipatana naye, tulipatana naye, yeye alikuwa na rap. Ako anaimba kwanza. Naam. Yeah. So tulipata net kapata kuna ile connection. Naam. Which hiyo ndio muhimu na tulikuwa tuna share dreams the same. Kabisa. Uh-huh. Wakati mmekutana mlikuwa mmefikiria kwamba mtaanzisha kundi ama ilikuwa tu tupige fresh alafu mtu aende kivyake. Ilikuwa ni kama freestyle ile. Juu kulikuwa na show fulani ilikuwa ina pending hapo. Yeah, so tulikuwa tunapatananga tuna practice ndio tuende tu perform kwa hiyo show. Alafu baada hapo kila mtu njia yake. Kabisa. Mlikutana asubuhi ama ilikuwaje? Mkutana asubuhi. Sababu ya jina Alfajiri. Jina ikikli Alfajiri because ina ani asubuhi na kuanga na so many things zenye ina bring. Naam. Kuna kale ka positive vibe ya asubuhi na ina bring like unataka kuja what's next for the day. Yeah man, so that's why Alfajiri. Na ndikatokea hapo kabisa. Yeah. Miziki yenu Afro Soul. Mbona si miziki ya kibongo bongo, ladha ya kibongo bongo, si ladha ya R&B R&B, si ma kiodi odi, ki ethic ethic ile sio? Eh, mbona ki Afro Soul hivi? Hebu tuambie. Unajua muziki pia ina unajua uwezi jilazimisha kujeka pale penye auwezi fit. Naam. So kuna ile inspiration mingi zile tunapata uandishi tunapata hapa kwa Afro Soul. Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah, watu gani ambao mnaangalia sana ni kwa muda mrefu mnasema da? Au watu ambao wametufanya katika hii game tunaamini pia sisi tutafanikiwa. I think useka useka Nameless. Naam. Yeah, wanze big up Nameless. Nimse mfiti sana alafu nimse unaweza ona like amekuwa kwa industry for so many years like kwa sababu amekama ameshia but ame sustain. So nimse tunaweza taka maybe kufika level kai hiyo. Kabisa. Kuna yeah, Brown Mauzo. Naam. Kuna watu kama P Square. Yeah man. Naam. Mm-hmm. Tukizungumzia kundi nataka turudi hapo nyuma kidogo, unajua tukiangalia sasa hivi kumekuwa na Libanda ambao sasa hivi hawapo pamoja. Mm-hmm. Kumekuwa na Yamoto Band Tanzania lakini hawapo pamoja. Kumekuwa na Bebendi Kibao ambao wamekuja lakini mwisho siku ya kaambulia hapa top. Sio? Tutarajie penye baada ya mwaka mmoja miaka miwili kama tutakwenda kivyake ama ndio mpo hapa kukaa. Haya hapana, unajua kando na muziki huyu ndugu yangu. Yeah man. Niyo ni kando na muziki, muziki kwanza weka kwanza kando. Mm-hmm. Ni ndugu yangu ile kabisa yule. Yeah man. Like kuna ile tutakosana ndio mnaweza gombana, mnaweza pigana lakini
bado kuna ile undugu kabisa. Paul umezungumzia kugombana kupigana, mshaipigana Brandon, hebu tuambie. Tushaigombana tu kidogo, si ni normal. Sababu ya dem, unajua dem ndo wanaingilia sana mali hela. Hebu vitakatifu vitu vile vinaharibu mambo sana. Si dem na hela, kuna tu vitu zenye zikuwa like lazima muunderstandiane. That's why kwa group lazima mko na msemo, mko in sync sana na yeye. Like msemezo yara nikaa kuko na bro yako around you. Kabisa. Hivi mnamsikiza Sudi Boy sana? Sudi Boy. Ah, Sudi Boy nimemsikia, msanii mkali sana. Mnamsikiza sana muziki yake wakati mnaandika vitu vya kwenyu ama? Sisemi namsikiza sana tukiandika, lakini muziki yake naipenda. Muziki yake mnaipenda. Yeah. Sio? Yeah. Sasa nimeuliza tusimchukulie kivipi ama nini? Lakini nimeuliza tu sawa. Kuna mabendi kibao sasa hivi ambao bado yapo. Ni bendi ipi ambao mnaiangalia mnatamani mfanye collab nao? Maybe mwisho mwaka huu ama mwanzo mwaka unaokuja. Group. Naam. Kenya. Naam, Kenya ama Afrika Mashariki? I think Afrika Mashariki yaweza penda maybe kwa kina vijana fulani wabaya sana kutoka Tanzania wanaitwa Mabantu. Mabantu. Mnaona umesikiza The Mafic pia kitu kama kile ama bado? The Mafic umesikia. Mabaya pia sana. Kabisa. Yeah man. Yeah, tukitoka hapo mmechoa kiwa keep and shapata. Mshapata nini Brandon, hebu tuambie. I think nishapata ni song inaongelea tu like love interest na ni song. So I didn't appreciate basically African beauty. Sasa unasikia watu kama mtoto wa Kikamba, sauti ya Kiganda, njaro za Kirwanda, cause in appreciate mainly nishapata ina focus ku appreciate African beauty. Kabisa. Yeah man. Paul, yupo? Mshampata wewe pia? Mbona uliza? Najua ni vizuri yani tujue kama unajua mtu akiimba kitu wasanii muda mwingi wamekipata ile tu. Ah, lakini hiyo ni kitu ya siri. Unajua hata kama yuko siwezi mweka public evil like yuko like sijui nitakwambiaje. Najua mimi wanakuwa na ma-DJ Jumapili na ma-DJ wanasema wapo. Wasemi yupo. Wanasema wapo. So sijui pia kama wasanii ndio hivyo hivyo. Wapo. Ama pia wewe wapo. Eh, yupo. Yupo. Wana wanajijua. Ah, si wanajijua. Yupo. Anajijua. Anajijua. Eh. Mimi napenda sana TSK. Tufanye kama tunavyofanya. Kamera hapa nambari 4, sio? Yeah. Mwambie kitu sasa hivi najua anatazama show. Mimi namwambia tu. Mwambie kitu sio bro. Anatoma. Anatoma. Moto fire. Poa kabisa. Brandon, idea nishapata ilikujaje? Ama nani alikuja na hiyo idea kwanza? Idea nishapata. Naam. Ilikuwa tu tulikuwa tuna jam, tulikuwa kwa studio msitaitwa Sam West. Alafu ilipata the previous week tulikuwa tumemeet na dem moja mwenye sisi wote tuna tumeona mzee dem ako sawa. So tukiwa kwa studio Sam West juu walikuwa na dunini huko studio. So then sisi tuki jam tu idea ikakam then yaji akakam tu. Kabisa. Umezungumzia yaji, mbona yaji Paul? Ah, yaji ni kijana mbaya huyo, ikifika ni production. Yeah, ah, ameharibika huyo mtoto. Kabisa. Ameharibika. Ndani pale msijasikia mtoto wa Kikikuyu, mtoto wa Kilea, lakini nimesikia mtoto wa Kikamba. Sielewi mbona. Tukitaja wote, hatungetaja wote. As long as Kenya represented kali sana hapa. Kabisa. Nilikuwa napitia comments kwenye mtandao wa YouTube. Comments nzuri sana. Nadia Mkami ameachia comment, Jerry Ogali ameachia comment, na ni wasanii ambao sasa hivi wanakubalika. Kweli. Wakati mnaona comments za wasanii ambao tayari washapata reception nzuri, nyinyi mnaichukuliaje na inawapa changamoto gani? Unajua ukiona kitu kama hiyo si rahisi pia kwa msanii kujitolea kwa comment kwa muziki yenu. Wengine unajua like tunashukuru tu pia na pia inatupatia moyo. Basically ni tu like naona industry ya Kenya ina grow like wasanii wanaanza ku learn ku appreciate muziki poa ambako wasanii wanaanza kuinua. Kitambo ilikuwa wasanii kidogo wanabana but siku hizi na feel wasanii wana like wana enhance nini zao sana. Kabisa. Yeah man. Kwa mmoja wa wasanii ambao wanakubalika sasa hivi Kenya na ni msanii ambaye ni gumzo ni Otile Brown, sio? Yeah. Na nimeona ni mmoja wa wasanii ambao amepost ngoma ya kwenyu, sio? Yeah. Wakati mnakuja Instagram mnaona mko tagged Otile Brown amepost. Mlenda mkamzungumzia ama aliwaitisha kwa post ama ilikuwaje mpaka akawa post yani? I think alipost tu, alibambika. Ngo tushaime na studio kwa Yaji mara kadhaa jua akikama maybe ana record. Si tunatoka tengia yetu but ni msem fiti but I think hatukumwambia tuna drop song so maybe alikumbana tu nayo na kafeel ni muziki poa cause pia ni msela support kabisa. Yeah, kwa wasanii ambao wamecomment na kwa wasanii ambao mmewataja Nameless, Nadia Mkami, Jerry Ogari, Otile Brown, yupi ambaye ndio collab inakuja naye inafuatia hapo? Hatuwezi sema sisi tunataka kwa surprise. Naam. Tu ile lakini collab inakuja, lakini kuna collab itakuja, kuna ma singles pia zitakuja kadhaa. Naam. Eh, hapo kabisa. Next song inatoka lini baada ya nishampata? I think approximately like 3 to 4 months.
3 to 4 months. Yeah. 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 Anyo, icho kimi na maisha mko studio mnapika. Like in 3 months, because song imetoka last month. Naam. Tuipatia like 3 months song igrow, then after your 3 months, the exact same date song ilitoka. Naam. Tunaachilia song ingine tena. Kabisa. So far, so good. Siyo? Yoi ni kiwangu kibinafsi. Yinyi kwenye kwa hivyo so far, so good, ama kwenye ni so far, so bad. Ibu yeke wazi. Tasema so far, so good. Manake tunashukuru kila kitu. Kabisa. Nashukuru. Kabisa, siyo? Nataka tu mizungumzie video wakati mko mnafanya. Najua mshei jaribu kufanya video labda awali vitu kama vile. Kufanya kazi ni Xantonio ilikuwaje? Xantonio ni mse mpoa. Naam. Ni mse mpoa like aliofa kutufanyia video kwanza ata lower rate than yenye nafanyia na wase wengine. Naam. Cause alisikia song ikambamba. So to me ni mse humble sana, ni mse ana support mziki ya Kenya, na ni mse ako na ile vision ya kusongesha mziki ya Kenya mbele. Then kwa kazi ni mse ako kazi fiti sana, unazona kazi zake mbaya sana. Kabisa. Afu kuna tena mwenye aliedit aitwa Director Dolls. Kabisa. Tena mbaya tena zaidi. I say. Mse humble sana. Humble. Nasikia nyote mna uzuri wa kuzungumza, siyo? Moyoni ajitole, aconvince wa Kenya sasa hivyo inge pale YouTube, wa watch video na wachie comment. Moja wenye watumie kamera nambari 4. Alfajiri manze ndani ya Wai Mashariki na Ken na DJ TS kama manze. DJ mbaya sana. Unaweza ingia pale YouTube manze, smartphone yako. Aha. Ingia pale YouTube, subscribe channel inaitwa Alfajiri. Tafuta song inaitwa Nishapata. Alfajiri ni ya PH, venye unaona imeandikwa hapo hivyo kwa screen. Aha. PH, subscribe, like, comment, share, watch mara 60, organize. Yeah man. Kabisa. Unajua mimi naamini kwamba kuna jamaa ambao wapo single na kuna jamaa wapo kama TS hapo, wapo kama mimi, sio? Na wanashindwa kuzungumzia jinsi utakavyopata, kuna mistari pale ndani, mistari mizuri ambayo ukisikiza unaitumia ile kumtumia mtu ambaye umemcheki kwa mcrush, alafu itakuwa inakusaidia tu ile nyimbo. So fanya vinge YouTube, subscribe Alfajiri Band. A L P H A G I R I. Sio Alfajiri Band, sio? Kisha pale unawacheki, una subscribe, na unafuatilia mtandao wa Facebook, Twitter, Instagram, unawapata wapi? Facebook Alfajiri, Instagram Alfajiri _, then Twitter Alfajiri M. Kabisa. Yeah. Mimi na maswali wa Geniongo Swatch bwana, na maswali zita kali za wana, sio? Mko tayari eh? Paul, kati ya bangi na sigara ipi poa? Siezi sema hapo, inalingana na. Siezi sema. Hapo siezi sema. Hapo si changi. Uchangi? Hapo mimi siko. Pass eh? Msiko. Poa poa, Brandon. Yeah man. Wewe ni director wa filamu, sio? Alafu Willy Paul ndo mwigizaji. Yeah, na ana fact scene ya mapenzi. Yeah. Unaweza kumpa scene ambayo anazungumza maneno gani? Maneno matatu tu. Nampatia scene ako single. Ako single. Kisa sawa mcheki kako. Kabe tulia kiasi. Kabisa Paul, najua nyinyi ni wapenzi wa muziki sana, sio? Ngoma gani uweze ukasikiza hata ikapigwa na video umwambie DJ zima ama niondoke? Hapo mimi siko. Siwezi sema. Siko kabisa. Hapo sisi sema, unatafutia kesi wewe. Unatafutia kesi bro. Unatafutia kesi bro. Brandon, yeah, man. Kitu kipi ushaifanywa na mwanamke, huwezi kwa kisahau mpaka sasa hivi kikumbuka unaweza kutoka na machozi? Sijai experience sana. Like, hiyo ni story ya love sana, like, it really hurt. But naweza sema nishai kwa namsee ni make a hopes kwake. But then, after some time, aka drift away tu bila kunishow, so mmepoteleana. Yeah. Kabisa, hili swali mtakuwa mnalijibu wote kila mtu, sio? Mm-hmm. Ni ukweli kwamba mademu wanapenda wasanii sana sababu ya majina yao, ama wanapenda wasanii sababu wanaimba? Kila depend. Nalingana. Tumi na depend venye mlimit na demu, venye kuna ole demu ni shabiki, but then hata yao yuko shua kana pupenda. But kuna ole mse mwenye megrona ya, hata before hata waze kuimba ni mse likuwa naku. Yeah man. Usijui jamaa. Ni hivyo. Like. Lakini wasanii kuna changamoto. Tukio kuna ile wengi wanapendanga vitu wanapenda pengine sauti yako. Yeah. Mambo haya. Kabisa. Wengi wao. Nataka wa mademu wa Kikenya muambie kitu bana. Brando naanza ya sababu jamaa shahari ashanyakuwa mtoto wa Kikenya mmoja eh. Anza pale. Wale wa Kenya ni mademu mazuri manze. Wanapenda kwa mazuri. Alfajiri waingie pale YouTube wa subscribe. Na ni warembo. Wa watch wa comment. Mademu wa Kenya warembo sana. Kabisa. Imekuwa shani na fahari kubwa sana kuwa nanyi mjengoni, mmehakisha mmetisha, tumefahamu mengi sana. Na najua makaka pale pia madada wamefurahia sana. Mimi sitakuwa nimetenda wema nisipowapa nafasi nyinyi kusema mitendo yenu kijamii, sio? So Facebook, Twitter, Instagram, ama popote ambapo mpo, muambie watawafuatilia. Pia kama kuna namba ya WhatsApp, poa peani.
Naam. So Alfajiri pale vo Alfajiri Facebook, Alfajiri M Twitter, then Instagram, manze follow, manze make sure una like, tuta follow back Alfajiri underscore. Kabisa. Yeah, mtazamaji ambao wamekuwa mjengoni ni wasanii ambao wanakuja kwa kasi zaidi, kasi ya 5G, kasi ambayo mimi naizungumzia kwamba mwisho mwaka huu utakuja kuniambia. Mimi nawapa baraka zangu, Tes kama wapa baraka zake kwa kucheza muziki yao na kisha kwamba tunawasupport. Wewe kama mtu ambaye ni familia mwanawai mashariki, vijana wanakuja hapa leo, kesho wachague manyota mengine ambao utakuwa unasema vipi? Walianza hapa na leo wamepaa zaidi. Hakikisha kwamba unafuatilia, unacheka. Unacheka. Nimesema unacheka sio? Unacheka. Muziki ya kwao. Kwa sasa Tieska, do what you do best, tupe muziki wote na tusikie tu uenjoy akiperform hapa kwa mara kwanza live.